Mheshimiwa Prime Minister Raila Molo Odinga, Post Governor Excellency Ali Korane, magovernors ambao wako hapa, masenators, viongozi wa tabaka mbalimbali, assalamu alaikum. Hamjambo. Basi mimi nina furaha sana kuwa hapa leo kama mwakilishi wa idara ile executive, nikiwa hapa kama minister wa serikali. Nimeungana na mandugu zetu kutoka Northern Kenya kwa sababu tuko na jukumu, tuko na uwezo na tuna ningependa tu niwaambie ya kwamba kuna wengi ambao nafikiri wametambuliwa kama Ismail ambaye ni PS wa cooperative. Kuna Dr. Ibrahim yuko hapa, PS wa defense na ni kijana wa sehemu hii. Kuna wengi pia ambao tumingekuwa na hawa, lakini sisi tumeamua kama wale wakilishi kwa huko executive tutawakilisha hawa leo. Nataka niwaambie watu wetu, kwa sababu ukiangalia kutoka Lamu, Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo mpaka Samburu na Turkana, tusiangalia sana tofauti yetu. Tuache nyuma mambo ya kiukoo, mambo ya ukabila, kwa sababu yale ambayo inaunganisha ninyi ndio kubwa zaidi. Ukiwa ukiangalia mambo ukame, matatizo hapa na pale, umbali kutoka Nairobi, huduma ya serikali, haya ni mambo yote ambayo inawaunganisha. So let's not dwell too much on what divides us. There are too many things that unite us. Na here in the, we want to take advantage as people of Northern Kenya, a Turkana living in Turkana County, a Somali living in Garissa, there's commonality of everything. And that is the voice that we want to unite. Because we want to be part and parcel of this government or any other government. Not when you are outside carrying a bowl for to beg, but we want to be on that table asking for our fair share. When somebody from our service is sitting on that chair, he is speaking on your behalf. The same for somebody in Garissa is speaking on behalf of the rest. Nataka pia niwaambie, ina hakika Mheshimiwa Hussein Maendeleo amezungumza yale ambayo alikuwa amepitia, lakini tunataka kumwambia uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta ni tofauti. Imetupatia kama region nafasi ya kuongoza nchi hii na kushikilia kikapu ya pesa ya serikali nzima na nchi mzima. Ya pili, imetupatia viongozi wengi. Nataka niwaambie kwa muda ya mwaka mmoja iliyopita, barabara kutoka Lamu mpaka Garissa imeanza, na barabara kutoka Isiolo kutoka Garissa kuelekea Isiolo itaanza mwezi ujao. Hiyo tutakonektiwa kutoka Lamu mpaka Isiolo, na barabara kutoka Isiolo kuelekea Wajir pia nina hakika itaanza mwezi ujao. Haya yote haingewezekana kwa sababu uongozi wa watu wengine. Imewezekana kwa sababu tuko na rais ambao anajali maslahi ya watu kutoka kaskazini. Na sisi tunataka kuambie tukuelezee Prime Minister, sisi kama sehemu hii ya Northern Kenya ndio sehemu tajiri kubwa zaidi Kenya nzima. We call ourselves the frontiers of economic development for the future of this country. Ukiangalia natural resources, upepo, solar, wind power, minerals, mifugo, and we are the only one with the space to accommodate the rest of the Kenya. We want to be part of that discussion. Wakati rasmali ya nchi hii inagawanywa, sisi kama viongozi tunataka kuwa na wewe, tunataka ugawanyo rasmali, tunataka ubeba watu wetu. Hatutakubali ya kwamba tunabaki nyuma. Yale ambayo ninaomba viongozi wetu hapa, the challenge of Northern Kenya is not with the government. The challenge of Northern Kenya is with yourselves, because you do not have one common voice. And it's that common voice that we want to enshrine, that we all have it. Na tumekubaliana kama jamii na viongozi, wale wako kwa serikali, wale ambao wamechaguliwa na governors, ya kwamba tunataka kuwa na hiyo sauti kupitia si chama, muungano ambao inaitwa upya.
upya haipagui, inaleta viongozi, hata kama kuna watatu ama wane wanataka kusimama kiti ya governor, wote tunataka wawe hapa, moja simame na kiti ya chama cha ODM, mwingine chama ya kinyumbani, mwingine chama ya kinyumbani, ili tuwe na, lakini tuna support kiongozi moja kama rais. Sitake kusema kwa sababu viongozi wetu wote wamesema, na wakaji ambao wako hapa wote wamesema, na si mwingine ambao tumeambiwa. Na sisi kama serikali pengine hatuna hiyo sauti ya siasa. But we want to assure you we'll work with the rest of the leaders, we'll work with our people. La mwisho, tunataka kukaribisha wewe Prime Minister. Wiki ujao, pengine baada ya wiki mbili, sisi kama viongozi ambao tumeungana tunataka kuwa wajia to launch na to inaugurate ile chama, si chama, ile muungano wetu ya upya, na tunataka kukaribisha wewe kama mheshimiwa ile guest of honor ambao sisi tunamtambua, na sisi tunataka kufanya kazi na wewe. Lakini mwisho kabisa, nataka tu wale ambao tumetembea safari kwa muda ya mwezi moja wasimame juu tu kidogo. Nataka uone ya kwamba utakuta viongozi kutoka Samburu, viongozi kutoka kila mali, na wote ambao wanalenga kwako, na hii ni rasmali kubwa ambao wewe pia udhamini na uweze kufanya kazi nao. Wale leadership ya viongozi wa upya movement, nataka msimame. Ukiona Mabu ambao ni patron yetu ya hiyo, ukiona Kainan ambao ni deputy leader wa hiyo movement, ukiona Senator Abdul, ukiona Governor Kuti, ukiona governor wetu wa Wajir, ukiona wale wengine wote unaona hapa nyuma, three quarter of the members of parliament, three quarter of the members of the senate, three quarter, almost all the governors tuko pamoja. So these are your people, and ile safari ambao wanataka kutembea na wewe, wakijua kwamba maslahi ya watu wao inazungumziwa kwa meza, ambao hawa wako tayari, hawa pia wanachangia. Asante sana, nataka sasa muungane na mimi ili tuweze kukaribisha mheshimiwa wetu. You want to do it? Okay, basi sawa sawa. Nataka kila mtu, nataka niwatakie kila laheri. Tutarudi hapa pamoja kama jamii moja. Si jamii ya Somali, si jamii ya Gabra Maborana, tunataka kwa kitu kimoja kama jamii ya Northern Kenya, wakiwa na shida moja, wakiwa na uwezo moja, wakiwa wanaamua kutembea pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.